Bwana mambo vipi mwana smart citizen, now tunapaa na mtoto wa uswahilini kutoka pale usafini, yani WCB Wasafi anayekwenda kwa jina la D Voice. Amezidi kutakata kwenye baadhi ya digital platform kutokana na albamu yake ya Swahili Kid aliyotambulishwa nayo tarehe 16 Novemba mwaka jana. Albamu hiyo ina jumla ya nyimbo 10, yani Bam Bam, Umenifunza, Mtamu Kama Wengine na nyinginezo. Bwana, good news ni kuwa albamu hiyo imekiwasha sana na kuweka rekodi nyingi huko Boomplay Tanzania, ikishika nafasi ya kwanza huku ikiwa imesikilizwa mara milioni 11.9 na zaidi, na ngoma ya Bam Bam ikiongoza kwenye orodha ya ngoma 10 akimshirikisha Zuchu. D Voice ameingiza takriban ya ngoma 8 kwenye chati hiyo na kuwa msanii nambari 1 kusikilizwa ndani ya TZ Tanzania. Ukiachana na boda la Tanzania, tukivuka boda na albamu hii kimataifa, ngoma ya Bam Bam pia imeshika nafasi ya pili kwenye orodha ya ngoma Afrika nzima. Wewe unapendelea ngoma gani ya Swahili Boy? Basi comment hapo chini. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare ili kuweza kujipatia habari nyinginezo za kiburudani. Mimi ni HSD Official Designer. Hadi wakati mwingine. Ciao.